Tute kwa kumi awe choto mkanisa. Tute kwa
kudamu kusaba. Kukuwala mukama mkuchoto. Tute kwa kusawe chote choksa mukama. Chote chukuwala mukama. Masawo ni manja mukama mbunye. Mbaba na wate ni wambie. Chitu chuke chikendo chuso uweleza uwe. Kenye kabadilisha utumisha. Chikendo chusa familia yewa. Kenye kabadilisha familia kwenye. Choto. Nile orta. Wetuja mchibuga angachuno. Kama tunakuta kwa kartia sawa. Bishop Kabagambe. Bishop Kabagambe. Wetuja mchibuga angachuno. Kama tunakuta kwa mungu sawa hii. Tufuka ba gatekeepers mkama box. Tunageuka wa gatekeepers. Tufuka ba gatekeepers. Tunageuka wa gatekeeper. Netula kila chichechi ingila na chechi. Kitu gani na ingila na ingila. Tuchila kila wa. Tunaonyeshaka wapi? Wewe tu chigamba chimeelewa. Wewe tu chusize vitu. Fazi afasika tunabadilishaka vitu. Kuchoto. Haleluya. Tute popua na flava na dira. Tunaweza kuwa kazi. Na tukaanza kakati. Tunasema chizo chetu angala mchangwale. Tunahitaji ile ya kyangwali. Tute popua na kanisa hilo. Tunataka kuona kanisa. Somo na kwa basa misemo na. Inaweza kukuza kila waganga kinyeji. Kanisa ni somo na Ngemizimu tejina na. Ngemizimu yao haitafika. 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 Ng
kitema komu chwe wanakata kichwa nebayo kaba nabo musayi nebayo uwa musayi wanamwaga damu katikumu kuchote chokobayo uwa musayi pale pasu wanamwaga damu nebako wale mzimu wanaita mzimu nebakube nisasi wanaita kupika nini nebeye yambula wanatuanguo nebazina wanaichesa nebako wale mzimu wanaita mzimu wajima lokuka ikisha shuka mzimu wajima lokuka mzimu kisha shuka Otege nanti katijise Halo tafahame akame meshuka Aba antubasura no kutambuli la kumulilonge mizimu jise Watu wanaweza tembela ilichua moto mizimu Aba antubame abalala ke mizimu jise Watu wanabadilika kama mizimu nisa Kamba muli le masimu le manyamu Ati nabia wa baba na wa mama Tute kwa kuja mbosi mbila katonde choto Ake Tujenge mbwana mungu onda ashuka Ake Ashuke Kanda masimu le manyamu Kwa sababu wa baba na wa mama Wani wama teka ke batu ingize Mungu wa amu Ewamwe chova Kwenye wa mateka kema kuingiza Amateka kwa utafumbirwa Amateka kwa uteyonge na yon Amateka kwa utasoma Kwebuza kwache vifuko Kwebuza kwache ufana na wotu Embele le mende wo Masumbuka na hali imepama Embele le mende wo Hali inakama tu yako Baibuli ye gamba Bibile na Mukama na yongela na Gideon. Wana mungu akaongea na Gideon. Na mula gensubu kwa yemela. Akamonyesha mwanzo ya masumbuko. Na mukama Gideon. Akasema Gideon. Ewa mwani yomu samize. Kwenye walikuwa nafanya ukanga kibu. Awe wapo kusibi mwa. Hale jona towa kufu. Omu samizo mwuri ewa mwe. Kule ukanga ilio kwenye. Kati yeso mamachi tuteke kwa kuzimba mwa kuzimbi la mukame chono. Kwa sababu inyena haja tuchenge wa mwa. Atulage. Atuonyeshe. Embele choyitamu ya bawa. Hale jona pita ndani ilitoko. Chichia chikusibie kembele yu Mukanda hacha masumbuko na kwa makwa Wanuwanu wama mtu Hapa kuko watu Natukulaba otuku tunurina Kama tunakutazama Olinga balala Unafanana wengi Na hiyo waliwe chintu Alakini kuko kitu Chintu ya chile mende wo Chintu yenye na kwama chua yao Chile mende wa mwe Yenye na kwama nyumbani Uza mukama ayala na kukua mwiza chichiri Mungu anataka kupa uwezo chua kitu Mukama ngayala kufula Gideoni. Mungu anataka kuikuze akugeuze Gideoni. Gideoni wa mwe. Gideoni kwenyu. Ngayala kwaba Mukama ngayala tandikira kutandika nawe. Mungu anapenda kutangulia nawe. Ewa ukomeza amewa mambo ndiye mtu basi kala tebazala. Watu kwenyu hawasai. Amewa mambo na tewali afumbirwa. Kwenyu hakuna mwenye naone. Ejo bachi bachako. Iyo. Omulaba inache ya bache ya bache ya bache ya kako. Kuko inye waliwanyanganya. Omulaba inache ya kuwanyisa ako. Adui ya linyanganya. Na achi wanyisa na achi tuwala. Akabadilisha akapelea. Na gambo ono. Akasema huyo. Wani wali wabatu wano. Unatua kuko wako. Na wali we chintu. Na kuko kitu. E chintu kwa chimanyi. We unatua kitu. Nyizo kubanza si chimanyi. Mina atukua misichoji. Na hiyo mukama cha ayakala. Alakini ya mungu. Ayakala omuntu. Anataka mutu. Asazewo. Okumuko wola Kumuita Okumusimbile choto Kumutenga Amukongole kuchoto Aliokasumulule vye wa mwibi otuna Mukama ayakala kwe Mungu anataka kwe Mukama anonye kwe Mungu anatafuta Ayakala tandika nawe Mukama agamazimbile choto Choto kwenye ka Kwenye mitashuka Ujokenzi ke wansi Shuka chini Nusumulule familia yewa mwiyo na Familia ipani yote Tuliriza Sikiliza Uliriza Sikiliza Wanawali wa abantu Hapa kuko watu Wakati wano mwujiri Kati ya enji Yagalo usibilize kumasoko katonomia Minataka funga macho wako kidogo Wanawali wa abantu Hapa kuko watu Alibasatu Ni watu watatu Mukama wafuka kama futa ka Gideon Mungu anawamwagilia mafuta ya sawa ya Gideon Bosibili jamasoko Ukifunga macho ya Ujagala ima asha ziwotu Minataka wa asha Bani masatu Watu ni watu watatu Mukama wafuka kama futa ka Gideon Mungu anawamwagilia mafuta ya Gideon Echaku atarewa mwebo nga Iyo shika Mukama yakala kose sabwe Mungu anataka fanyisha wei Mungu basomlo na yo Kwa fungu wa kuli Elama futa kakidiyo Natele wa futa kakidiyo Kwa kibla mungu
Zibiriza amaso go. Funga macho.